So umesikia babu? Kasipul. Ah, wewe unajua. Wewe sasa unaendaje kwa interview vipi? Ya nani? Unaendaje kwa interview ya ule demu ati unaanza kutetea wewe ni nani? Nani? Kwa hiyo interview. Kuhusu demu gani? Kwa mgani kuhusu jamaa mgani? Wewe unaendaje kwa interview ya huyo mdemu ati si tulikuwa naongea? Kama bodyguard. Mimi ni yatima. Kama unaniambia kile kitu. Mimi ni yatima kwa jiji. Mimi ni yatima kwa jiji. Ah, wacha. Mimi naishwa nyie. Wewe ni wapi nyie? Naishwa nyie. Ah, wewe ni shofu mimi bana. Mimi naishwa nyie. Watu mzima bwana. Hapo mzima. Kuna mzima. Mimi ni yatima eh. Arudi hapo. Toka bana. Mimi ni yatima. Mimi huwezi niharibia jina. Watu mzima bwana. Wewe. Kwani ni serious? Mimi Ringtone. Ah, kwani ni wewe? Mimi ni Ringtone. Ah, cheki wewe. Mimi ni Ringtone. Watu ni. Mimi ni Ringtone. Kwani ni serious? Kwani ni serious? Ah, Ringtone tulia. Ringtone, nini ni shida? Ringtone, shida ni gani bwana? Kwa nini mtu anashinda nasema mimi naishi wanye? Eti mimi eti kuna mzungu ameniweka. Mzungu ameniweka, amenipea mzungu. Nani amesema? Mimi ni yatima nimeng'ang'ana kuishi Runda. Ah, ah. Sawa. Ah, weka mkono chini makwapa inaonekana nywele. Ah, ah, cheki Ringtone bwana. Bako umefunga barabara Ringtone. Tulia, tulia. Huyu ni Kasipul. Mimi ni chairman. Kasipul ana joking bro. Wacha niwaambie, mimi nimeokoka lakini kuna wakati Yesu alivyo mapepo mengine inapigwa. Tulia, tulia. Sasa angalia umesimamisha mpaka watu wa kahawa town. Ndio huyu Kasipul anasema na issue yake. Cheki tulia. No. Ananiambia no. Ngoja nikuza nini? No. Wewe unaona kwa gana shida na kila mtu bana. Wewe bana. Tulia. Tulia. Very most. Very most. Very good. Ile siku mwekeo vita kesho. Vitu madongo bana. Vitu madongo. Hiyo ni ya kesho. Yaani mtoto mdogo. Vitu madongo. Ana roho. Ringtone. Aniheshimu. Tulia, tulia bro. Aniheshimu. Gospel bana. Aniheshimu. Mumwambie aniheshimu. Sawa, sawa. Kwanza kama si wewe, ningepiga huyo jamaa na hiyo mapepo yake. Tulia Ringtone. Ringtone tulia. Mimi wasanii. Ah, wewe pia wewe unakuwa huko bana mdomo mingi bana. Kitu bana. Wewe mdomo. Ah, acha bana. Acha. Dongo mangeni bana. Dongo mangeni mangeni. Eh, Red Boss. Red Boss. Ah, cheki Ringtone wewe ishia tu mazo. Wewe ishia. Acha na ujamaa. Ujamaa hizi maliza. Kuna kitu anaweza nifanya. Umesimamisha mpaka watu wa kahawa town. Kuna mtu amepata chance akaepa na bill. Aende ba, aende. Aenda tisha watu wengine huko bana. Wewe tulia. Ringtone mdogo. Bana uka lose weight. Anachokora tai huyo mzee. Kulwe, Ringtone angekugonga leo akiamua. Na nimemlima huyo akona. Umepata dawa yako leo. Ule ni pumbavu tu. Zandani chawa rais. Yaani leo hadi mdomo mingi. Ningembomo mtoto mpumbavu huyo. Wewe tulia, si umetetewa na waiwai bro. Waiwai ndo ameaa. Waiwai usiye ifanye hivyo kitu kama hiyo tena. Umeacha ni deal na huyo jamaa. Wewe mkizi angekuwa na hasira bwana. Fast and furious. Shika hii. Mwenye umevaa tai ungenyongwa na tai. Ungenyongwa na tai. Ulikuwa na devices za kumalizwa bwana. Mbona kaenda? Ulikuwa na silaha. Sababu ule ningemzingua ni mdogo sana. Kutulie mazi. Hivi. Lakini mmechoma. Mmechoma. Lakini mmechoma.